Huyu msichana alikuwa ananiambia walikuwa wanaita huyu nabii mam. Nilitaka kwenda kwa hiyo kanisa. So msichana wa kazi anakujua sana. Kumbe, lakini sikuwa najua, nilirudi kujua baadaye, anamwambia. So pale nikienda naambiwa vitu za ukweli. Unaona kweli ameona. Ameona. Nikakaranga hiyo kuku na tukakula, akamaliza kuoga. Bado ako na raha, yani raha ingine iko juu sana. Mimi nikaenda kulala. Kitu saa 7 imebakisha dakika 10. Nilisikia ni kama ni bomu imerushwa kwa nyumba. Nikashindwa ni nini sasa? Wameshika mtoto wangu wanamnyonga ama ni nini? Nimeruka kwa bed. Nilipata Njoki ameanguka hapo kwa tiles. Mimi naitwa Monica Mwangi kutoka sehemu ya Nakuru County. Molo, mahali kunaitwa Mona Farm. Nimezaliwa huko na nimelelewa huko. Sina wazazi, waliaga kitambo. Mimi ndio mdogo kwa familia ya watu 8. Monica, kwa nini leo tuko hapa? Story yako ni gani? Tuko hapa sababu nataka kuongea kuhusu safari yangu ama kuhusu hadithi yangu ambayo nimepitia kwa nabii mmoja hapa jijini Nairobi. Huyu nabii mlipatana wapi? Huyu nabii nilipatana kupitia rafiki ama msichana niliandika wa kazi kwa nyumba yangu. Okay. So wakati nilikuwa nimemwandika, siku moja nikampatia mshahara. Kumpatia mshahara akawa, na alikuwa naishi kwa ile compound, alikuwa caretaker. Caretaker alikuwa anafanya kazi yake mchana, asubuhi, yangu anakuja kufanya mchana. So tulikuwa tunafanyishana kazi. Tena alikuwa na watoto 2 na alikuwa mtu wako chini sana, so nilipenda kumsaidia ndio ajisaidie. So siku moja kalipwa mshahara. Akaja kuniambia ile mshahara alipreji kwa kanisa na ametoa yote. So si kuona ni vibaya. Hata akili yangu haikufikiria. Juu hapo mbeleni nilikuwa nimeahidi ama nilikuwa nimeomba Mungu akinibariki na nikae maisha mazuri, nipate pesa, nitakuwa nikishikilia kazi ya Mungu. Na hii kushikilia kazi ya Mungu sikuwa nimeamua ni hii kanisa ama sikuwa naenda kanisa fulani, sababu mimi nimelelewa 7th day. Na 7th day ni ya Saturday. So pale hakuna mambo ya kuombewa, hakuna mambo ya maneno mingi, pale ni utii, kukaa karibu na Mungu, kutii maagizo ya Mungu. So hakuna, huwezi pata hii mambo yako wakati huu unaombewa, mara unamwagiliwa mafuta, mara unaambiwa umerogwa, umefanya nini. So huyu msichana wakati alisema amepledge pesa, nikaona haya, na nilikuwa mimi mwenyewe nimeambia Mungu nitamtolea, nitamfanyia kazi yake, but sikuwa nimesema ni kanisa hili. So huyu msichana unaona ameandikwa pale na ni mgeni, alikuwa chini sana. By the way, hakuwa na anything, hata viatu alikuwa na baa zangu. Na si vibaya, juu kila mtu kuna mahali huwa anatoka. Hata mimi nilikuwa na shida. So ukiwa na shida unasaidia mwenzako. So wakati alisema hivyo nikaona haya, na si nilikuwa nimeomba Mungu, Mungu kinibariki nitasimama na kazi ya Mungu. So wakati alisema vile ikawa ni kama amenifungua. But hii ya kusema nimepledge pesa zote haikuingia. Kwa nini upeane pesa zako zote? Haikuingia. But huyu msichana alikuwa ananiambia walikuwa wanaita huyu nabii mam. Mimi nikipata hii kazi ni mam aliniombea na kaniambia nitapata kazi mahali kuna wadosi na nitakuwa nikiwapeleka kwa kanisa. Nilitaka kwenda kwa hiyo kanisa. Akaniambia sasa utaenda kwa hiyo kanisa namna gani? Hiyo kanisa yetu si nzuri. Kwa nini? Tunakalianga plastic. Nikamwambia mimi sina problem, bora tu ni mahali tunaomba Mungu. Najua nimelelewa kwa chini sana na ni 7th day na hakuna maneno tena nyumbani. Sisi si wale watu wako juu sana. Kwa hivyo mimi namheshimu Mungu. Kama tunaomba Mungu tu, hata kama ni chini tunalala, it is okay. Bora tu unaomba Mungu na hakuna nini. Nikaenda kwa ile kanisa.
walikuwa wamelease mahali wakajenga nyumba, na wamejenga nyumba ya mabati. Pale gari ilikuwa moja. Hii gari ni ya huyu nabii, but haendangi nayo, inaendaga na bwana yake. Okay. Na alikuwa kila saa kilia sana akisema huyu bwana alininyang'anya hii gari. Kwa hivyo alikuwa anatembea mguu. Sasa ile gari ilikuwa hapo ni yangu na ya huyu mama. Na gari yangu ilikuwa kubwa. Nilikuwa nimebarikiwa. Ilikuwa gani? Prado TX. Wakati niliingia kwa ile church nikapenda kanisa sana, but kuna watu wanabii huku wanazunguka. But me sina problem juu ni shida yenu juu simzunguke tu, bora msinishike. Haya, tukatoka kwa church. Akaniambia, sasa umependa church? Nikamwambia mimi nilikuwa nafikiri utajam. Kwa nini? Okay. Nikamwambia tutakuwa tukienda kwa hiyo church. Mimi mwenyewe nimemwambia hivyo. Tutakuwa tukienda kwa hiyo church. Kwa hivyo by 9 ukue ukijitayarisha tunatoka. Sasa amefurahia juu nimesave fare. Nitakuwa nambeba. So vile tumekaribiana, yule nabii haezi wacha huyu. Si unaelewa sasa? Pia sasa lazima akae karibu. Kulingana na vile saa hii mimi uona ama nimeelewa. So nikawa naenda kwa kanisa, but siku moja nikaitwa niende huduma. Kuna hii huduma wanaweka, unaenda kila Tuesday na Wednesday kuombewa na mama na huyu mama. Nikaitwa, nikaanza kuombewa. By then nilikuwa naishi na bwana mwingine, but alikuwa na familia ingine. Nikiongea hivyo masi, si eti nilikuwa nimeiba bwana. Huyu mtu tulikuwa tumesikizana na alikuwa amekuja kwa maisha yangu, na mimi nilikuwa nimeingia kwa maisha yake, na familia ilikuwa inajua wote. Alikuwa na familia 2. First, second wife. Sasa mimi alikuwa na alikuwa nataka anioe, but hakuwa amenioa. So ilikuwa relationship. So nikienda pale naambiwa yule ndio anakukimbizanga. Sasa nashindwa bibi wa pili. Sasa nashindwa ananikimbiza aje. So unaona ni kitu imetengenezwa ndio nikue nikiendaga maombi. Nifunguliwe hizi vitu. Mungu alikuwa amenibariki sana sababu nilikuwa nafanya biashara, naendea vitu China. Furnitures. Nakuja na container zangu hata 2 viti kama hizi. Meza. Sasa wakati nimeingia huduma umeanza kunijua. Ameanza kunijua. Mimi nafanya hii kazi. Unajua anazidi kujua hata pia niko na pesa. Tena pale nikienda pale huduma lazima uende na kitu inaitwa mbegu ama bahasha. So akifungua obvious kichwa yangu iko nitashikilia. Kwa hivyo bahasha yangu iko tu sawa. Na mimi sioni vibaya kukupea kitu. Ubaya ni wewe ufikirie mambo ingine uanze kuharibu. Unaona? Sasa mimi nilikuwa nampatia kitu kizuri. Natoa bahasha. Mimi naenda kazi zangu. Nafanya kazi. Naendelea kazi. But ilifika mahali. Mama alikuwa rent nyumba ya kukaa kwa mahali walikuwa wanakaa. Hakuwa amejenga. So nikaamua kwenda kuwatembelea. Yani kulikuwa mtoto wao alikuwa anatahiri. So watu wa kanisa lazima wangeenda kutembea. Nitakosa kwenda. Lakini bado mimi ni mge. Sasa nimebebana na huyu my house girl. Juu alikuwa my house girl. So nimebebana naye na amenipeleka. Pale nimekutana na wale watu wa kanisa. Sitaenda kama nimesimama. Nikafanya shopping. Hii nyumba nikaanza hata kuilipa. Hiyo yao ya rent. Sasa hii ya kurent rent ya mwisho wa mwezi. But walikuwa wanajenga nyumba yao, but ilikuwa kwa siri sana. Hawataki washirika wajue. So pia mimi sikujua. Lakini wakati iliisha, obvious lazima wangesema. So hata sisemi ni mimi nilijenga hiyo nyumba, but nilikuwa na msaidia. So nyumba ikaisha. Lazima wafanye nini? Kufungua nyumba. Inaitangwa aje? Ikafanyika sherehe. Sasa unaona ni karibu kanisa mzima. So nikaingia hapo. Sijuangi niliingia aje na kusimama na ile sherehe karibu nusu.
Nimeingia nimewanunulia nguo kutoka bwana yake. By the way, ni mama. Si mwanaume. Ni mama. Huyu mtumishi alikuwa mama, ama huyu nabii alikuwa mama. So wakafungua nyumba na ikawa hivyo, na mimi bado naendea vitu zangu, narudi, nimeandika watu wa kazi. So wakati alihama, ikasemekana sasa lazima tufanye fundraising ndio tununue shamba ama kiwanja ya kanisa. Si ndio? Amejenga kwake, amehama. So sasa ni kanisa. Na huwezi potea, hata sijui nisha sasa ingia. Sasa mimi ndio huyo guest of honor. Sasa nimeingia na nimeanza sasa kusema mimi nitakuwa, ama unajua atachagua. Nataka ukue mgeni. Mimi ashatupima. So nakumbukanga hata nilitoa 500,000. Naisema hivyo na ni ukweli kabisa, sababu hivyo ndivyo ilifanyika. Na mimi kumbe nimewacha ile kazi ya kwenda China. Sitaki sasa. Sijisikii. Nishaanza kuingia sasa kwa kanisa. Kwa huduma. Sasa si unaitangwa tu uombewe. Ushaanza kujifanya wewe ndio utakuwa ukimbeba kama driver. Lakini nilikuwa namsaidia. Unaona, kutoka mwanzo hapatiwi gari. Inaenda na Bwana. Namhurumia, nampenda, napenda kazi ya Mungu. Wakati niko free, nitakuwa nikikubeba na kupeleka. Na nilikuwa na, by the way, nilikuwa nalipanga hata tax, anabebwa tu. Asirudi kwenda nini? Miguu. Si niko na huyu msichana. So msichana wa kazi anakujua sana. Atakuwa watazamaji wanajua vile house girl anakujua mpaka huwezi mficha kitu. So kumbe, lakini sikuwa najua, nilirudi kujua baadaye, anamwambia. So pale nikienda naambiwa vitu za ukweli. Unaona kweli ameona. So nikaendelea kukaa nikiambiwa tu vitu za ukweli, but job sijisikii. Nikafunga hiyo job ya kwenda China. Nikafunga. So ukifunga kazi ama ukitaka kufanya kitu yeyote, lazima uende umuombe ruhusa. Ruhusa ni namna gani? Uulize Mungu on Tuesday. Uende uambiwe, ataomba, atasema na tongues, na ujue hizi tongues wewe hauelewi. Hii time yenye umeenda kuambia mam, kuomba mam ruhusa sasa ndio ufunge kazi, ulienda akakubali? Hana shida. Unajua kwa nini hana shida? Jua anajua ukirudi utarudi na mbegu. Tena si anasikia fununu kuna kazi nyingine nataka kuweka. Si ati hajui, anajua. Nikaanza kusema nitaweka biashara ya mchele, na nikaingia kwa biashara ya mchele. Nikauza, nikapata favor sana. Nikauza mchele na ichukua Mombasa, si mchele ati gunia 5, trailer. Nakuja na supply karibu Nairobi mzima. So nimeendelea na mchele. All of a sudden staki. Kwa nini? Mchele iko na broker wengi sana. Mimi sitaki kufanya hii kazi. Na sasa hiyo ulikuwa una thrive. Alafu sasa nimeingia sana kumbeba, sijui mara namwambia mimi unajua sasa nishaingia. Namuuliza kwa nini nimeingia hivi, na mimi si mtu wa hii kazi ya utumishi. Unaona kama ni kusupport na mimi niende shughuli zangu. Lakini sasa nimeingia mpaka kumbeba. Mara sijui tunaenda wapi kuombeana watu. Unaona? Sijielewi. Ananiambia pana, Mungu ndio amekufanya hivyo. Kama kuna rafiki yangu nilipeleka huko, lakini alikuwa na pesa. Masi alikuwa na pesa. Akaniambia, Mama Njoki, tufanye hii biashara. Alikuwa amepata biashara fulani. Sasa akaniambia tufanye. Nitoe pesa nusu na yeye atoe nusu. Si lazima tuende pale kuuliza. Si nikajipeleka. Akaniambia usifanye hiyo biashara, Mungu amekataa. Sawa. Na yeye yule, ujue tuko pamoja tu kwa hii church. Si akaenda kusema kuhusu hii biashara. Akaambiwa afanye. Ni sawa, Mungu amekubali. Huyu msichana alienda akafanya hiyo biashara. Alitafuta tu pesa, alikopa pesa mahali pengine. Juu si unaona alikuwa anataka nitoe half.
Hiyo biashara ilikuwa ya 5 million. I remember very well akiniambia atafute 2.5 ama alikuwa nazo ama hakuwa nazo sijui, yeye atafute na mimi nitafute. Unajua tukiambiana tutafute, maybe nitaenda kukopa loan ama maybe niko nazo but yule sasa alienda akakopa pesa. Alienda kama amekoniwa. Yeye venye alienda kuuliza Nabii, aliambiwa afanye. Nabii alimwambia ni sawa aende afanye. Akachukua 5 million akaenda saa kupeleka. Zikakunywa maji hivyo. Na hakujua. Huyo msichana hakujua mpaka wa leo. Hajui niliambiwa nisifanye. Ukienda pale upeleke muende mkiwa wawili, lazima mseparatiwe. Ndio msidiscuss mjue. Kuna rafiki yangu mwingine anaitwa Wambui, nikampeleka. So na yule pia ni mtu tu ako na pesa na ni mtu sharp sana. Mimi nikaambiwa wachana na huyo Wambui. Huyo Wambui ako na roho ya fuko. Fuko unajua ni nini? Fuko inakulanga roots. So uliambiwa rafiki yako ako na roho ya fuko. Una imagine vile inakulanga roots alafu nini mmea inakauka tu inaisha. So nikaambiwa niwachane na yeye. Mimi ndio huyo akikuja kuniongelesha nashindwa ni nini huyu sasa? Fuko. Na mimi naona fuko ndio hii mbio natoka. Kwa hivyo mkakosana. Tukanyamaziana. Sasa unajua nashindwa. Huwezi tembelea tu mtu uone. Unampigia simu. Energy ya shiki. Tukaachana na yeye. Guy. Na ujue alikuwa anaenda tu huduma na ananipata huko tunapitana na mimi ndio nilimpeleka. So pia Wamboi alianza kukuja hii church. Aliendaga, nilikuwa nimempeleka huduma pia aombewe. Wamama waache kwenda kwa hizi huduma. Ni bure kabisa, ni kudanganywa. Unaenda hapo kudanganywa sijui nini. Sasa angalia, sasa nimeambiwa ni fuko na yeye anabaki na yeye. Sasa what is this? Na mimi ndio nilimpeleka. Sasa so far umekosana na uko karibu kukosana kupoteza Lilian. Sasa Wamboi. Lilian sasa hata tuko tu same church. By the way hata nikamwacha huko. But I thank God nilisikia alitoka huko mwezi wa 10 last year. Yeye atamekaa sana. Sasa Wamboi na yeye na hiyo nini yake alitoka tu kivyake na hakuendanga tena. So ile fuko tu bado unajua bado tulikosana tu haezi ni but I thank God after juzi tu tulikutana na akakuja tu. Ni mtu alikuwa ananipenda sana juu so hata alikuwa anashindwa nini nilifanya huyu. Amemwagiliwa mafuta ya bishop. Na yeye mtoto ako high school. Ako karibu kufanya mtihani na form 4. Sasa nikaambiwa nimeona Njoki akifanya mtihani akiwa hospitali. Mbio maombi huduma. Mbegu. Kama amebakisha 2 days ama 3 days nilitiwa mtoto ameanguka na amechomwa hapa mguu na mti hata imesimama tu hivi, kimti kiko hivi hata haitoki. Akapelekwa theater na hiyo mguu ilikula karibu 700,000. Sababu atapelekwe theater itolewe. Kutolewa hii nini shimo imekataa kupona. Mtoto wangu akafeel vibaya sana mpaka kuna siku alimpigia simu akamuuliza mimi ndio hata mkubwa wa siu kwetu shule. Wananichekelea wananiuliza kwa nini mimi na ndio mimi huomba sana. Mimi ndio nimewafundisha njia za Mungu. Kwa nini kitu kama hii? Na kuna watoto watukutu shule ati walikuwa wanamuuliza kama hawa ni watukutu na hawajaanguka kwa nini? So ilikuwa ina affect msichana vibaya sana. Hiyo ikaisha. Mtoto na kapona. Lakini ilichukua muda sana kupona. Mimi ndio huyo sasa tena nataka kuweka car wash. Nakumbuka vizuri mtu mmoja hapo kwa hiyo kanisa alisema kama mama Njoki ameweka car wash sisi tutakuwa maid. Kulingana na ile class ulienda hiyo church ukiwa. Si wao uko tu ndani unaona huyu ama lakini utoki. Hata wao bado wako ndani. But tulitoka, hiyo group tulitoka na walikuwa wanaona tu. So car wash nikaweka. Nikiweka car wash mahali unaona lazima ukamwambie, lazima akuje pale. Akakuja akaniambia hapa Mungu amesema ni mahali pazuri nini na nimetoa mbegu. Sasa hiyo mbegu unajua kama ni shamba unaenda kununua unatoa hata 500,000. Yes. Mbegu si mbegu ati 20k. Bahasha hivi unaweka kama half a meter. Tuseme
unanunua shamba ya 5 5 million, Yeah. unafaa juu anatakanga apewe 10% ya ile Yeah, so kama anafungua hata gari. Kama anafungua biashara ya 10 million unampelekea You 1 have million. You have to 10% ya hiyo nini capital. Lakini hakuna mtu angefikisha hiyo. Unaona? Lazima ingefika wapi? Yeah. Ile class huko. Lazima tu utoe tu pesa. Sasa ile kitu ilinishtua ni hii. Pale car wash mwenye pale nililize. Nikalize pale nikajenga. Mwenye hapo alikuwa na nyumba. Huyu kiateka alipandanga akaanza kukua agent hawa upatiana nyumba, manyumba. Huyu mama mwenye hapo car wash akona tu nyumba fulani, akaniambia si unitafutie mtu wa, nikamwambia hata niko na rafiki yangu anachukuanga hizi manyumba. Agent. Na si nikamleta, akaenda kule kuuliza. Huyu msichana akaenda kuuliza huko kwa nabii. Akaambiwa hapo, huyo mama mwenye hapo sio mzuri, hapo sio. Usifanye kazi. Sasa nisifanye kazi. Unataka mbegu. Sijui hakumbuki ama ni nini naendelea, but si niko hapo. Na uliniambia, na huyu ameambiwa tena mwenye hapo si mzuri. Anajicontradict. Na huyo msichana hashiki hiyo kazi, hachukui. Na by the way, kila kitu hata wenye walikuwa wanakuja kukondisha nyumba mahali amekuwa agent, lazima angepeleka hiyo maombi huko. Kwa hivyo hata pale neighbors wote kwetu ilikuwa imesemekana wote ni wachawi. Hatukuwa tunaongelesha neighbors. Ujue kiateka hawasikizanangi sana na tenants. So huyu na kaongezewa tena hawa tenants wa hapa ni wachawi. So mmejikaisha nyinyi sasa na mnaendaga church moja. So si nimeingia kwa ile mix ya kuchukiwa pia. Na pia staki hawa si ni wachawi. Sasa mko isolated na community. Neighbors. Car wash itaendelea aje? Itaendelea vibaya. Hakuna kazi. Nafilisika tu. Msichana ndio huyu. By the way, juu nataka kukaa vizuri na Mungu, niliwacha ile familia. Sababu yule bwana hakuwa amenioa. But nilikuwa najulia, ikuwa siri yani ile. But nataka tu niwache. Na tukawachana tu vizuri. Na wakawa tu rafiki. Haya, unaweza kuwa pale kwa ile kanisa na umeolewa. Na ukue na relationship nje, hiyo sio shida. Ama ufanye dhambi, hiyo sio shida. Bora utoe dhabihu, mbegu. Usafishwe. Kuna familia moja najua vizuri sana ilikuwa pale na walikuwa wamefanya hata wedding. Bibi akawa anatoka nje, akaambiwa hiyo ni Mungu amekutumia. Kuna vile Wakikuyu wanasemanga ihuru. Naitangwa aje ile hook. Ile ilikuwa inaleteanga Elijah nini? Nyama huyo ni kitu imetumwa sasa ikuleteange tu. We kulanga. Na si ni dhambi. So bora tu wewe unaleta pesa. Hata na pale kwa ile kanisa miscarriage imejaa namna hii. Kwanza ukienda pale unataka mtoto, miscarriage zitatoka mimba zitoke. But mara ya mwisho utapata mtoto namna hii. Sasa itasemekana ni mimi nimekuombea huyu mtoto. Kwa hivyo huyu ni miracle baby. So utawahi toka kwa hiyo kanisa, huyu mtoto akigonjeka kidogo homa, miracle. Mlete haraka na utoe mbegu. So uko tu pale, wako tu hawaezi toka. Hawaezi toka tu. Juu si mtoto atakufa. Sasa hiyo uoga ndio wameuziwa pale. Na anasimamanga pale. Hakuna huwezi piga nabii uishi. Nabii anaweza fanya uzikwe. Nabii sasa ni vitu kama hizi scaring, vitisho, kuuziwa uoga. Lazima nabii akule vizuri. Hakuna mtu anaweza vaa vizuri kuliko nabii. My God. Wow, nabii. Na anapenda titles. Doctor sijui nani, bishop, cardinal sijui pope. Hizo zote anataka tu aitwe na za kutisha. Lazima. Na ukikataa kumuita mam, ana jam na wewe unapigwa vita hujawahi ona. Vita tu za kiroho. Za kiroho kwa chini. Si ndio? Na uele wangu ukikuja na hizi vita na niye ndio anakupiga, unaambiwa ni yule adui kwenu. Either ni mother in law,
either sijui ni nani, lazima tu ukue na kakitu uwe inakusumbua. Ndio uishi wapi pale, hutawahi toka, utatoka uende wapi. Sasa mtoto wangu amemaliza shule, nimeenda, anataka kuenda shule majuu. Kaniambia hapana, huyu mtoto ataenda aje ubaki peke yako? Ulienda kuuliza tena nabii? Lazima uende, si uko pale. So mtoto usijaribu. Okay, ni sawa. Sasa basi juu alienda USIU na mimi naishi mbali, na mimi sitaki kuachana na mtoto wangu, si mimi nimnunulie kagari juu ni pesa kidogo. Tena ndio hiyo, hapana, huyu mtoto mdogo hapana, mtafutie rent. Si anakataa kila kitu, so ikabidi tu nimtafutie nini, rent. Njoki alisoma na akasoma, but mwaka wa mwisho school fees, sasa hiyo nimeenda chini. Umeenda ukifisili hata kama hakuna kazi, bado kazi ni yake, ni kumbeba, ni kazi zake, na sifikiri kitu ingine. Sasa hiyo nimemtafutia njia ya kuingia kwa hizi studios za hizi kubwa kubwa. Hata nimetoa pesa hivi na nalipana aingie. Sasa hiyo nambeba, nampeleka akapreach ama akapreach na alafu namrudisha. Sasa msichana tumemrentia Njoki. Mwaka wa mwisho nini imefanyika? Sina pesa. Nilikuwa naenda tu pale. So kumbe nilirudi kusikia ati anasema huyu naye anashindaga hapa kwa maombi kuombe. Siachane na hiyo nini, imetosha. Njoki ndio wako kameenda maombi. Njoki wachana na hiyo maombi. Wachana na hiyo masomo, imetosha. Wacha nikupe 10,000 ufanye biashara. Kana akaezi kataa. Sasa na masomo ya Njoki kafika hapo. Ngoja. Kwa hivyo senye uliingia hii church, pia Njoki kanaenda hii church. So lazima nifuatane tu na mtoto wangu ili ni hard bag. Lazima tufuatane tu. Sasa hii mwaka ya mwisho umeanza kukosa school fees. Njoki akaenda kuombewa. Badala sana B amuombee njia zifunguke mpate school fees, akamwambia masomo imetosha. Nabii ashachoka juu sasa hamna pesa, na mimi najua hamna nini. Si anajua. So Njoki wewe fanya biashara. Na mtoto akaacha hivyo shule. Akasimama, sinajaribu tu kutafuta pesa, na nikipata pesa bado napeleka. Sinapeleka tu, hata nikipata nusu lazima tu ni half nipeleke. Sasa hiyo nimeingia deep, hata si niko tu mjinga uko ndani. Sasa Monica, ulifika aje ukachoka na hizi vitu zote ukajitoa kwa hii kanisa? Watu wengi huwa wanasema nilitolewa na mtu ama nilikutana na mtu ndio kaniambia ubaya. Mimi sikutana na mtu yeyote. Ilifika mahali wakati wa COVID. Wakati ilifika sasa hiyo niko chini sana. Nikasikia niliambiwa ati mtoto wake alikuwa anasema Mama Njoki amekanyaga chini na rimu. So sikuwa naelewa chini na rimu. Hata nilikuwa nasema miguu yangu haijakatika, haijavugua miguu ya rimu za gari. Kumbe nimefirisika. Sina sasa hiyo ni mtoto anaongea. So kwa nini mtoto aseme hivyo? Si ni kumaanisha kuna vile nyinyi huongea. Anasikia wazazi. So nikasikia hiyo kitu imenitouch. Nikasikia vibaya sana, although nilikuwa na feel. Mama kuna wakati alisimama hapo mbeleni, ndio sasa mambo ya rimu ifike. Akasimama, akakuja na ile nguo nilikuwa nimekuambia. Hii nguo ya bishop, akasimama kwa madhabahu akaniambia hii nguo hata ukiwahi nimekasirisha namna gani usiwahi ongea kuhusu hii nguo. Na alikuja nayo kwa church kwa madhabahu akanisimamisha hapo, usiwahi ongea kuhusu hii nguo. Ingine ni hii, kuna mama alikuwa amekufa kwa ile kanisa, alikuwa anaitwa Mama Toni. Huyo Mama Toni alikuwa kwa hiyo church na kapasi. Hiyo ni story nyingine kubwa sana pale, but si yangu. Okay. Akaniambia huyu mama ati ananiita na amekuja mara 3 kwa ndoto, anamwambia anataka mtu mmoja kwa kanisa na ni mimi. Nikamuuliza aje, na alikufa na ananiitia nini na mimi si wao. So hiyo kitu bado, Mama Toni ananiita, kunaendaje hapa? So ni wakati wa COVID umefika, president amesema tufunge
tusiwahi toka nje, ni lockdown. Sasa hiyo sina pesa. Sasa hiyo najiuliza nifanye nini? Ni tutakula nini na mtoto wangu? Niko chini, yani sina anything. Na mimi kitu imeniingia, basi nataka kuona tutakuwa tukiombewa aje juu. Lazima tuishi kwa ile kanisa, nataka kuona juu. Kuna wakati tu ilikuwa inafika, naambia huyu msichana huyu tu tunaendaga. Alisha wachanga house girl, sasa ni agent, akona pesa na ameanza hata maringo. Sasa wameshikana. Mbeleni tulikuwa watatu. Nilikuwa nawapeleka hata hizi hoteli kubwa ndio at least wajue hata kushika fork nini hivyo. Na sio kwa ubaya. Walikuwa marafiki zangu na nilikuwa nataka wafike hapa ndio tukienda nisifeel unatembea kila kitu, nilikuwa nawatengeneza kabisa. Sasa huyu nataka nikifikiria situache tu hii maombi, tukue tu tukienda church. Hizi vitu tunaambiangwa ni za nini? Nakwambia sitajua nimerudi aje huko. Kumbe ni hii tu kitu anamwambianga. Na ni ukweli, ukikataa kwenda huduma furahiangi, hata na kutumanianga. Ukikataa kwenda church simu utapigiwa, lakini haupigiwi juu ya nini? Juu ya ile pesa unatoanga. Otherwise anakupigia simu si juu ati wewe ni mgonjwa ama nini, ni ile kitu unatoanga. Uko wapi? Iko wapi bahasha? Kwa nini unakaa nyumbani? So sasa nikaanza sasa kusema nataka kuona sasa hii maombi tunaombeangwa covering sijui nini. Sasa hatuendi, tutafanya nini? Akasema ameongeleshwa na Mungu, wahubiri wote wa hiyo area watoe pesa, wanunue chakula, wapelekee kwa watoto yatima, ndio Mungu asimamishe hii ugonjwa. So sieti alikuwa na nguvu sana, but obvious nikikuja kwako na wewe ni mtumishi nikwambia nimeongeleshwa, hutalenga. Na hii COVID ilikuwa imebeba kila mtu, kwa hivyo lazima kila mtu angekubali. So tukakutana na hao watumishi, karibu watumishi 10. Huyu nabii hakuwa anapendanga kuona mtu akiwa juu. So tukaenda kwa church moja hapo mahali tulikutana. Mwenye church wengi walikuwa wanaume, kila mtu anaongea experience, church yangu iko wapi nini. Hii church iko tu poa sana kuliko. Mimi namwangalia hivi juu nilikuwa namjua, naona unasikia wivu. Haya, kuna mama alikuja wa PCA. Huyu mama ni wale wa mama wako sana maombi nini, but ako sawa, alikuwa smart. Kiatu nikiangalia naona hiyo kiatu ni ya kitu kama 10k nini, but ako sawa. Naona tu askipoa. So huyu mama alikuwa na maji mineral water na machupa, akatupea kila mmoja. Akasema hii maji ni rafiki yangu na ameanza kuitengeneza, nataka mkunywe muibarikishe, ndio hii biashara rafiki yangu ipanuke ama inuke. Sisi tutakaanza kukunywa, yeye hakukunywa yake. So ni kitu very funny, tukitoka hapa na tumepewa maji alafu tuache. So mimi nikaibeba. Okay, tukaongea pale kwa ile mkutano, tukaongea nini. Hakupewa nafasi aongee, na napenda sifa na napenda apewe. Ni kama tuseme si hapa ni Nairobi, anataka ikwe yeye ndio kusema. That's why anapenda majina. Hata hapendi ukienda kwa church nyingine, hapendi ukisikiza kwa mahubiri zingine. Akisikia umeenda lunch wa town ama kwa mtu mwingine atajam. So anataka ukue tu pale tu. Haya, sasa wacha tu niseme kidogo. Kuna hii kitu anasemanga akianza kuhubiri, ati ukuje utap hii mahubiri, kutap lazima. Na mama watu waache hii kutap na tap. Ni nini unaweza patia Mungu? Neno ni kutoka kwa Mungu na ni neno ni lake. Kwa nini unalipa pesa? Mimi naongea hivyo kwa sababu Mungu amenifungua. Kwa nini unaweza patia Mungu? Surely hakuna. Hizi vitu zote ni zake. Na hakuna mtu anafaa kukutisha lazima utoe pesa. Hii shamba haijaandikwa kanisa, imeandikwa jina yake. Kwa nini? Kwa nini jina ndio kanisa hata ni registered? Kwa nini lakini plot imeandikwa jina yako? Hiyo si ni yako, ni biashara yako hiyo. Okay, sawa. Hiyo ni yake na watu wake na tulitoa pesa, ni sawa, tulikoniwa. Sasa pale watu wameongea, kila mtu church, kila mtu nini na pesa zimetolewa na chakula zimeenda zikanunuliwa, ziko hapa nje. Sasa ni kugawana. Nyinyi muende pande hii, nyinyi muende pande hii. Sasa mimi ndio nilikuwa nimembeba. Tukitoka tukabeba ile maji
Ujue hajafurahia juu hajapatiwa chance aongee, sijui aombea, aseme Mungu hakupatiwa chance. Juu sie ndio alikuja na hii, na ni mama, huwezi ongea tu mbele ya wana, sio lazima. Nikabeba ile maji juu. It's kind of, hawa wote wamekunywa, mmewacha yenu. Hata itabaki picha, mimi nikaibeba. Tukiingia kwa gari amejam. Mama Njuki usikunywe hiyo maji, hiyo maji sio poa. Nikamwambia ni. Sasa hiyo wiki nilikuwa nishaanza kuchafuka roho. Sana unaniambia nini kona? Ujue tu chupa tuseme kama hii tuko. Si unaona hii jina ni tuko. Unaona vile inafanya iko na aka kitu ni nyoka hii sasa. Anaweza sema hii ni nyoka. Unaona vile aka kitu. Huo ni hii. Sasa hiyo chupa ni example, sisemi hii ni nyoka. But hii kitu si wachana nayo. Sasa mimi nikaibeba juu hata nilishakunywa tena nini upuzi gani ndio unaniambia. But ujue tunaambiangwa. Lakini nimeanza kufeel hizi ni vitu gani? So hapo vitu watu wamegaiwa vitu. Akaniambia Mama Njoki fungua boot. Nikashindwa. Unataka nikaweke mizigo pale? Nikajua basi. Mimi unaniambia, nikaenda nikasimama hapo nikamwangalia hivi. Akaona amesema vibaya. Sasa kaita mtu fulani hapo aingize vitu kwa gari. All through ni kusaidia. All through gari sio lazima weke mafuta. Ni mimi ni kusaidia na saidia. Mimi sio driver. But ilikuwa imefika mahali sasa mpaka naitwa driver. But si get hii driver. Si get mshanimaliza sasa mimi ni driver juu hata niko na. So hiyo kitu ikanitia wasiwasi, nikashinda mama alikuwa anataka niingize. Haya, na tukapeleka hizo vitu vizuri. Tulifika mahali tukasimama. Juu tumechanganyikiwa tuende wapi. Akakuja sasa kutuuliza kwani mmepotea? Sasa huyu mama ashaanza kusema unaona vile anaangalia hiyo gari yangu anaiadmire. Nikamwambia hapana, ni harufu inanuka hapa hata inafanya apotee. Inanuka, gari inanuka. So kufika pale hana roho poa. Mimi nauliza tutamaliza saa ngapi nitoke niende. Niko kwa simu, anasikia vibaya nikiongea na simu. Si umalize kwanza, maliza simu haraka. Ndivyo ananifanya. Ndio tuende. Nimeuliza, huyu ni nini anajaribu kunicontrol hapa? So saa hiyo niko hivi. Ushaanza kuwa alert. Na ni siku tu moja niko staki. Nikamwambia gari lazima ununulie hizi fresheners. Tunanunuanga kwa supermarket. So tukapitia supermarket. Unajua tujakula. Juu unajua tulikuwa pale. Tumetoka hapo sasa ni kwenda kupatia watoto chakula ama kupeana. So tupitie supermarket tununue nini? Hizo vitu. Anajua siko sawa. Yani kipesa. Akanunua hizo vitu ya fresheners za gari na akafanya shopping yake. Akaniambia nataka. Nikaona ameokota soda na sijui Queen Cakes. Akaniambia nataka kunibaia lunch. Yani sikuongea but nikajua yani huyu mama kai. Tukienda Ngong, tunatokanga huko. Kwanza tunaenda Ngong kwa milima. Sasa hiyo kitu imekuja. Tunaendaga Ngong kwa milima huko, tunatoka hata tufiki home tunasimama pale Ngong town. Hoteli fulani hapo kubwa sana ya nyama. Napimisha karibu nyama mbuzi nusu. Alafu huyu mama ni mimi nampelekanga kwa hoteli kubwa. Ni mimi ananunulia Queen Cake. Mimi Mama Njoki. Siti siwezi kula na sio maringo. Naweza kula hata ukali bila kitu. Watu tu wanielewe. But ni mahali nilikuwa nimeingizwa. Na hiyo kwanza fasting yao ni bure kabisa. Huwezi toka kwa mlima asubuhi umeshinda umeomba, jioni hata ufiki home umesimama hapo unakula mbuzi mzima. Hivyo ndivyo wanafanyanga na hivyo ndivyo tulikuwa tunafanya. So nikasema sasa kutoka saa hii hutawahi niona. Na nikatoka. Roho yako ikatoka. Ikachafuka. So nikaingia kwa maombi. Mungu nataka uniambie ni wewe umefanya nitoke. Alafu kumbuke nikienda kwa ile church sikuuliza Mungu ni wewe umenituma. Si hapo nichanganyishwa hata sikuuliza, hiyo ilipotea. Hapa sasa ni hii niko sasa sawa. Nataka uniambie ni wewe. Ni wewe umenituma nitoke. Hakuna chakula, ni COVID. Tutafanya nini? Nikaomba 3 days. Sasa hiyo nataka kuomba msamaha.
first of all, hawa watu naishi nao kwa plot, lazima niombe msamaha na si kwa mdomo, nitoke nigongee kila mtu. Na hivyo ndivyo nilifanya. Nikaenda nikawaambia. Uka-apologize kwa kila mtu. Yeah. Hiyo jioni Mungu tu alinitumia tu rafiki yangu alikuwa amepotea. Yaani namba hatuna nini. Kaniambia najua huna food, hauna nini, hamna nini. Akaniletea 100,000. Na nilikuwa na loan fulani, mahali fulani, nikalipa na nikafanya shopping yangu. So mimi nikakaa, ni Mungu, si Mungu amenijibu, nataka nini nyingine? Na nimeanza kuwa sasa na relationship mpaka yule wa pusi, mpaka nini, nikamwambia pole nini, wakaniambia tunakuelewanga, tunajua ni hii chachi uliingia. Walikuwa wanajionea. Safari ndio hii. Ni wakati wa COVID, nimewacha kanisa. Vita juu ya ingine. Na mimi maombi ni kuomba. Nilikuwa naomba tu, naenda Heaven's Gate. Sasa siku moja nikitoka maombi nilifuatwa na gari, trailer ilitaka kunilalia nyuma. Niko na gari but honi sasa inataka, sijui inataka ku lose break ama ni nini. Hii yangu nayo sijui imefanya nini. Nikaruka mtu, Mungu unaonanga ile unatupwa. Nikatoka na gari na hii kuguzwa mahali. Lori kaenda kama imepita. Hiyo ni moja nilikuwa yani niende yani kama nimeenda. 2023 December. Mtoto wangu alikuwa kazi. Njoki sasa ya vile shule alisimama, alijituma. Akaanza saa kuhustle. Kuhustle. Alikuwa anafanya biashara yake. Anafanya biashara, alikuwa private chef. Anakuja mahali kama hapa, anawapikia na anawacha chakula ya 1 week. Hivyo. Anaenda kwingine. Ana salads. Kwanza watu walikuwa wanamuita salad girl. 2020, hiyo nimesema ilikuwa 2023 December 23rd. Njoki sasa alikuwa ameenda mahali kunaitwa Riverside. Anafanya kazi pale, ameshinda amepika a whole day. Na nakumbuka kitu saa 11 tulikuwa tumeagana, lazima tununue kuku ya kienyeji to boil tukule. Lakini hiyo kama hizo wiki mbili nilikuwa na kitu tu ilikuwa inafanya nilie sana. Sasa sijielewi ni nini hii. Nini hii inafanya nilie hivi? Nalia tu, nalia. Hata hiyo siku mtu wa kuku amekuja, ana knock mlango. Njoki mwenyewe ndio ananipigia simu, "Mama, si ufungue mlango, mtu wa kuku kwa mlango." Sasa nikulia tu, nalia nikiomba. Njoki alikam kutoka kazi. Akakuja na raha sana. Nikamwambia, "Nancy, sasa mimi nilikuwa napenda chakula yake sana. Nataka unipikie hii chakula, unikarange tu hii kuku, nimesha boil." Kaniambia, no mom, I want my mom's food today." Ni sawa tu, sikutaka kubishana naye. Akaanza kunipatia story, alikuwa na raha sana juu alikuwa amepata job on 25th. Kulikuwa na kazi kubwa sana. Akaniambia, "Mom, on 25th nitakuwa huku, nimejaza machefu wengine hapa wapike na utanipatia hii gari yako. Nibebe hii lunch na wewe nikuitishie Uber ukam to celebrate." Then tomorrow tulikuwa 26 tuna celebrate, yani tulikuwa tunaendaga road trip. Nitakununulia nini my yogurt, naitangwa aje, ice creams nini. Juu mimi ujue nimelelewa 7th day. We don't celebrate Christmas. So nilikuwa tu namfanyia tu vitu zake juu bado nimemlea akiwa tu hayuko kwa so nimemlea tu hivyo. So nikakaranga hiyo kuku na tukakula, akamaliza kuoga. Bado ako na raha, yani raha ingine iko juu sana. Na Njoki alikuwa amefanya psychology. Kwa hivyo si mtu wa vitu kwa hiyo raha sijui nini vituko, alikuwa tu mtu ako tu sawa. Mimi nikaenda kulala. Kitu saa 7 imebakisha dakika 10. Nilisikia ni kama ni bomu imerushwa kwa nyumba. Nikashindwa ni nini sasa? Wameshika mtoto wangu wanamnyonga ama ni nini? Unajua nimelala, nimeruka kwa bed. Nilipata Njoki ameanguka hapo kwa tiles. Njoki hapo nje kwetu kuna hospitali. Saa hiyo nimeshindwa hii nini, kwani naanza kushijuli kwani yeye ufaint ama ni nini? Sijaiona ama ameshinda amesimama sana
huko. Njoki haitiki. So hapo nje kuna hosi. Nikumkimbiza maneiba, nilipiga nduru, sasa nikumpeleka hosi. Kai, sasa unajua kuna vile sasa madaktari watafanya hivi. Na sasa hiyo nimechanganyikiwa, hata siko, mara kunywa maji, mara sijui pressure wanapima, sijui nini, siko. But mara mwisho nikaambiwa Njoki ametuacha. Hivyo tu. Hiyo tu siku. Hivyo tu. Sasa Njoki saa hii ako na 1 mwaka na miezi. Tuko mwezi wa na miezi 6. Kutoka ni tuuzike. Sasa niko tu nimechanganyikiwa nini. Mtoto sasa hata siamini kunaendaje huku. Huyu mtoto alikuwa tu sawa. Njoki, umetoka kazi mimi sitaki mtoto wangu tu, mistaki aende mahali. Itasemekana aje? Tutashinda hapo na kitu moja, si at the end of the day lazima it happen tu, na tuende tumweke. So ile kitu niuma sana, na Mungu anipe nguvu juu sipendi kulia. Nimejipatia nguvu sana, naomba Mungu anisaidie sana. Sana. Siku ya pili huyu mama alikuja nyumbani, kakuja na kanisa. Ujue hawajai niongelesha kutoka sijai waona. Tuko tu na vitu zetu tu sawa, amjai niongelesha. Hata Njoki vile alisimama shule sijai waona. Mmekuja mbio. Amekuja Kai. Sijawahi waona, sijawahi wasikia. Hata wakati mtoto nikosa hizo pesa sikuwaona. But mmekuja mbio. Sasa hiyo nikajipatia tu nguvu. Sitaki tu kumejaa watu, sitaki tu madrama. Nataka tu mimi namwogopa Mungu, pia niko na heshima mingi sana na mtoto wangu, kwa hivyo sitaki kitu yeyote tu, hata sitaki kumfukuza. So nikaona brother zangu wamejaa wanataka kumtoa. Nikaenda nikawaongelesha, nikawaambia wewe tulizeni tu, msifanye kitu yeyote juu ya mtoto wangu. Mkifanya hivi mtasikia vibaya. Wachana nini na yeye. Sasa hiyo Kai akiwa na imba nyimbo tu ni kama raha. Kama wanafurahia. Sasa akapewa nafasi. Nisimama tu, mimi sipendi vita. Nikawakaribisha tu, nikamwambia nimewakaribisha juu nilikuwa nataka waone niko na nguvu, sijashindwa. Niko na nguvu. So huyu mama akasimama akasema vile tumewasaidia, vile tumeshikilia kanisa, vile Njoki hata ndio alimfunza kutumia perfume poa juu akienda. Kuna wakati alikuwa ameenda UK trip, amemkujia na perfume na bags. So alikuwa tu anasema vile tumeshikilia kanisa nini. Sasa ile part mbaya alisimama akasema mimi ndio nitanunua jeneza. Sasa nashindwa, utanunua na mimi hata sijakubali mtoto wangu ameenda. Ni mimi nitanunua. Hii mazishi ya Njoki lazima ikue karafu, lazima hii sherehe lazima. So ni kama si sherehe. So yule mtu nilikuwa naye kama mtumishi, nilikuwa nimemwambia ni wewe ndio utasimama na hii kazi, na sitaki stories zingine. So wakati wakienda akasema atanunua jeneza. Sasa najiuliza kwa nini sasa ununue jeneza tu? Unge pledge tu, lakini usitaje jeneza. Kwa nini ununulie mtoto wangu jeneza? Siliangi masipati, sijui nasikia namna gani. Akisiliangi, nalianga nikimaliza. Sasa
kutoka akaniambia, Mama Njoki, hata after hii mission tunaweza kutana tu tusaidiane. Najiuliza tu mission na roho tu. Akaniambia hata kitu kama 1 week nilikuwa nimeona Njoki. Nilikuwa nimeota na yeye. Sasa wakaenda the following day nikapigiwa tu na yule mwenye tulikuwa na yeye. Sasa wamekuwa close sana. Nini nilishawachana nao maisha yangu yote. Kanipigia, Mama Njoki, asante sana, ulitukaribisha jana, Mungu akubariki, lakini tunataka kukuuliza uko na mtumishi wa kuzika mtoto? Nikamwambia nisimulimuona, niko na yeye. Haya, nilikuwa tu nimeamua tu hakuna. Hata kama ni nini, hata kama singempea tu. Tena unakuja kunizikia mtoto kwa nini? Hata afadhali hawangeniuliza hiyo. Ndio sababu nimetoka kuongea. That's why nimetoka huku kote kuongea tu. Na nitaongea. Nikitaka kukufa nikufe. Nitaongea na nitazidi kuongea. Sasa mimi haikutoshaka. Yule mtumishi akaniambia hata amepigiwa simu wanamwambia sitaki uzike Njoki. Mimi ndio najua Njoki nataka kumzika. Huyo mtumishi akakuja akaniambia but huyo ndio aliniambia. Nikamwambia hapana, wewe utaendelea na hiyo kazi na hakuna mtu mwingine. So akakuja siku ya 4 ama ya yule sasa. Akapata kuna wahubiri wengi sana pale na wengine wanapewa chance wahubiri. So napenda fame amekaa na huku nyuma. So akaniambia sitaweza kuja saa hii, ukinikosa saa hii tutakutana kwa mazishi. Sikuwa nimesema asikuje tu, but sasa hii ilinipata off guard. Sasa huyu mama vile aliona nilikata, hakukuja hata mazishi. Sasa swali yangu ni nini? Ulikuwa unataka kuzika Njoki ndio nini? Ulikuwa unataka umzike juu ya nini? Hata kama nini aliona huko kwa matanga ama alisikia nimesema nini, umenunua jeneza na huyu ni mtu rafiki yako, mlikuwa na umekimbia mbio sana na ni sherehe. Kwa nini nilikukataza? Nilisema hauziki mtoto ukakataa kukuja. Basi unaweza nyamaza hata kama ni wewe. Siwezi nyamaza. Njoki haezi rudi na hata wairudi. But kuna kitu nasikianga nitaongea ndio ni kama natafuta nini? Justice ya Njoki. Nasikianga ni kama ananiambia, Mam, toka uende uongee. Watu wafunguliwe huko. Unaona kama ni chachi ilikula mtoto wako. Ndio. Hakuna kitu ingine. Nini walikuja mbio hivyo? Nini hizi zilikuwa zinanifuata? Nini? After kutoka. Sasa tena after kuzika mtoto. Nikafinyika sana, yani nilikuwa tu nasikia pia mimi niende. But Mungu alikuja. Ninaongea ni kama 2.5 months. Sasa nimeanza kuongea, nasikia nikiongea hiyo kitu ya mtoto wangu, nasikia napona. Nasikia tu, alafu nasikia tu watu watoke wafunguliwe, waache kudanganywa tu. Waache kudanganywa. Hii story imebebana sana. Kuna mama ako hapo alikufa na walikuwa wamekosana na yeye. Alikuwa anasoma kwa hiyo church kitambo. Akaenda tu kukana, akaenda kwa church nyingine. But maisha maybe ama sijui what happened, akakufa. Na hakuwa hata anaongeleshana na yeye. Wakati alikufa alienda mbio kununua jeneza pale. Na akamzika. Sasa maswali, mbona anakimbianga hivyo kununua hizo majeneza? After ukishatoka. Why? Mimi hata sitaki stories za. Kwa nini? Hakuna kitu ingine. Hakuna, na sitanyamaza. Na yale mambo yanatendeka pale. Ni thibitisho ni yeye ndiye alifanya hivyo. Anawafunga. Amefunga watu, wamefungwa, pesa tu ni kutoa. Hakuna mtu ako na maendeleo. Maybe huyu mtu alikuwa rafiki. Na huyu amefanywa hivyo juu amefanyiwa kuwa agent. Hata yeye hajijui. Hajuangi. Ako tu anasemanga hata kila kitu inaweza isha, but haezi achana na huyo mama. Anamleteanga watu. Huyu naye anatumika kuvuruta watu. Anatumia hiyo family kuvuruta watu kuwapeleka kwa church.
Amewafanya. Najua hata wanasema naongea vibaya ama naharibu ama nini, but hii ndio kitu iko. Mbona ukiingia, huyo ndio tu ameinuka. Juu kuna vile anamtumia kuvuruta watu. Na alimwambia mletee watu wako na pesa. Atakuwa akimletea watu wako na pesa. Na ni ukweli wanatumika kupeleka watu pale na wanafirisika. Sasa mami, sasa ndio umeanza kuongea ndio heal. Kutoka hiyo time venye umeanza kuongea, kuna ameanza ku reach out to you au mtu? Hajawahi, hawezi, hata hawezi nifikia, hata hajawahi. Hivyo nasikia ati anasema Jovius nitaambiwa. Anasema anapigwa vita social media, lakini hajali. Ni vita anapigwa ndio watu waache kumfanyia Mungu kazi. Kumfanyia Mungu kazi namna gani? Waache kutoa pesa. Hiyo ndio message. Hata mkiingia kwa YouTube yake, juu watu wengi wanamjua, waangalie hizo mahubiri zake, watapata tu kazi yake ni kuitisha pesa. Mbegu nini? Fanyia kazi Mungu. Hakunanga, haukatazwi dhambi. Hakuna kukatazwa pale. Hakuna kitu ingine. Ni yeye na ni yeye na ni yeye. Hakuna mtu mwingine. Monica, ulikuwa na mtoto mmoja tu Njoki? Nilikuwa na mtoto mmoja. May her soul rest in peace. Sahi huwa unakopaje na loneliness ma? Nasoma neno. Najipatia nguvu sana. Watu, juu nimeongea sana, watu hunipigia simu na nashukuru sana. Watu wote wenye hunipigia simu wanani encourage. Watu pia wananiombea. Niko na marafiki kadhaa wananipigianga simu. I thank them. Wananipigia simu, wanakuja kunitafuta, tunaongea. Inanisaidia sana sana sana. Okay. Mimi najua sahi kuna mtu ako pale ndani ya ile kanisa na anaangalia hii episode. Unaweza mwambia nini leo? Na pia huyo nabii, quote in quotes, nabii mwenye alikupitisha hizi vitu zote mpaka ukakuja kupoteza mali yako yote na mtoto, angekuwa anaona sahi episode, unaweza mwambia nini? Ukiangalia ile kamera. Vitu zangu Mungu anaweza nirudishia vitu, but hiyo space ya Njoki ni Mungu tu anaweza nirudishia. Aachane na watu wa Mungu. Aachilie watu wa Mungu. Na awache hizo vitu anafanya za kudanganya watu. Juu si eti hajijui. Arudi, ajiulize maswali, sababu atalipa. Hii machozi ni mingi. Ni mingi sana. Kuna mama tunapigiananga na yeye simu. Alitoka kwa hiyo church na kitu kama hiyo ikampata. Huyo mama analiyanga sana. Yaani nashindwa hata ni nini hii inatokanga kwa huyu mama, na bado anampoint. Kwa hivyo ajichunguze, aache kudanganya watu, aache kuua watu, aache tu hizo vituko anafanya, aachilie watu wa Mungu wamtumikie Mungu na kulingana na vile mtu amebarikiwa. Akipata mtu ako na pesa, aache tu tamaa. Juu hizi vitu tunawachanga wapi? Hapa duniani tu. Hakuna mahali tu hizi vitu tunapelekanga. At the end of the day tunaziwacha wapi? Hapa. Ile kitu itabakia ni neno na Mungu. Kutii. Tutii Mungu, asikize Mungu, afuate maagizo ya Mungu. Mungu atamsamehe akitaka. But afungulie tu. Kwanza afungulie tu hao watu wamefunga hapo ndani. Juu wako kwa, na imagine vile wako ndani ya shimo. Mtu wako kwa shimo, nani atamtoa jamini? Si aachane nao tu. Ache tu kuwafunga. Awafungue. Okay. Na wenye bado wamekwama huko, wamekosa kabisa kutoka. Sasa hapo ni Mungu awafungue. Nafurahia sana juu ya wenye tunaongea nao wenye walitoka but wako na machozi sana. Sasa mimi ni mbaya na nilikuwa mbaya, sawa. Wale walifanya nini na bado wanalia? Bado wanalia wale watu na walitoka bila. Waliingia pale. Unasikia tu ni pesa. Ati fundraising, unaitishwa fundraising. Alafu baadaye after 1 week ati unaitishwa sijui nini, sijui inaitangwa nini? Top up. Ya fundraising. Na Kikuyu wanaiita joherera. Nini niyo anaitisha watu hivyo? Yaani uko tu na tamaa, uko na kiu, unataka hata kuua watu. Anakumaliza kimali na mara ya mwisho anataka kukuzika. So
si Njoki alikuwa anatakikana. Hiyo kitu naelewa 100%. Ni mimi nilikuwa natakikana ndio nisiongee hii maneno. Hao watu watafunguliwa na nani? Nani ataongea? Na watu wanamuogopa, hata wenye walitoka pale ndani wanamuogopa vibaya vibaya. Na mimi nawaambia hivi, nyinyi watu wenye mlitoka, muache kuogopa. Hakuna kitu atawafanya. Msimame na Mungu, mtii Mungu na msikie sauti ya Mungu, mfanye tu ile kitu yeyote Mungu atafurahia nayo. Muache kuogopa. Sijui mnaogopa nani huyu, sijui atawafanya nini. Hizo vitu ujinga anafanya pale kwa madhabahu kuwatishia. Sijui mkitoka, sijui mtakufa, watoto wenu watakufa. Ni nini hiyo sasa? Unafunga watu nini? Wewe unazalisha nani? Watu wanatoka mimba hapo, unatoka mimba kama 3. Mara ya mwisho unapata mtoto tu, anaanza kujisifu. Ni mimi nimekuombea. Nimekuombea nini? Ni Mungu anabariki. Hiyo story kuongea ukweli ni mzito, na pole sana kwa yaliyokutokea, kwa sababu to you are just doing as per what you had promised to your God, na ulifanya to your best bila kujua umefungwa, right? Basi kwa hiyo story kuna mahali umetugusia tu. Story ya mapenzi tumesikia mara moja kwa ule mwenye uliachana na yeye. Sasa hii bado unaangalia kukua maybe kwa marriage, ni kitu yenye unaweza prefer? Naomba Mungu anibariki na bwana. Ama nibariki na familia. Na omba Mungu bwana kutoka kwake. Si mwenye mimi nitajitafutia. Hapana. Ni kutoka kwake. Kwa hivyo hiyo ni kitu na wish. Na wish ya. Ni kitu hata before mtoto aniondoke ama tuache, nilikuwa nimeanza hiyo safari. Kwa hivyo haijasimama. Sisi yetu ni kukuwish all the best na kuhope pia vitu zitakuendea vizuri. Na tumesikia uko na nyota, ukianza biashara yani inashika vizuri. So sisi tukikuja maybe kufanya follow up a success story ya Monica amesimama tena, pengine hata amepata bwana na mtoto, that would be our joy. Na asante sana pia kwa hiyo courage kutokea kusema ukweli wako. And I'm sure like tumeona hata watu past wame-expose fake pastors and fake whatever. Na wale descendant bado wako kwa kanisa kwa sababu bado wamefungwa, wanakujanga kumdefend. So this is something you should expect. But also kwa sababu Mungu amekutumia ile roho yenye Mungu anataka uokoe, itatoka huko either atake ama astake, right? Amen. Na ikuwe lesson pia kwa watu wengine wa Mungu. Please let us not use the name of the Lord kufilisisha maisha ya watu wengine. Ndio hata watu wenye hawajaamini Mungu yuko wajue Mungu, waache kuona kama Mungu ni mtu wa kuchezewa. Yani tu mtu anaamua tu. Anaamua tu kitu yoyote tu kusema. Na anasema tu. Anaamua tu kudanganya watu. Na yani Mungu tu amefanywa kuwa kama hii karatasi. Yani unaweza tu sema ama fanya kitu yoyote. Unaweza irarua, utupe, upanguzie viatu. Hata hii utai-respect juu unaitumia sahi. But Mungu ni wa yani imefika hapo. Inafikaje unadanganya watu namna hiyo? Kuja utap hii neno la nabii. What is that? It is wrong. Kuja ufanye hivi, tolea Mungu. Tolea Mungu. Ni Mungu mgani huyo sasa? Na mimi najiuliza, unaenda kanisa, kama unatoka kwa nyumba unaenda kwa kanisa ati unapotelea. Unapotelea usherati, huko ndio iko. Unapotelea wizi, huko ndio iko. Unapotelea hizi vitu zinakuangana, huko ndio. So tutafanya nini? Basi utakaa. Utakaa tu ujiangalilie tu hivi. Kama hiyo sasa ndio iko, unakaa tu. Sure. Na ni vibaya sana sababu anafanya watu wachukie hata watumishi ambao wana wa ukweli. Juu wako. Mimi sijakuja hapa kupiga wanabii ama kupiga kanisa ama but ni wengi wako na hiyo tabia. Na mimi siko kwa hao wenye wanafanya hizo tabia zote. Niko kwa huyu mmoja. Aache. Awache. Awachilie wana wa Mungu watoke wajitafutie Mungu. Mwenye tabaki, yani hata sisemi kanisa mimi ifungwe, but yeye anaweza change. Si anaweza change tu. Si change tu. Na wale pia watachange, wataanza hata kubarikiwa, wataanza mambo kuchange yao. Watu acha kufinya. Kama hiyo familia wamefinyika, hawaendi kwao. Hawaendi kwao home. Juu mama yenu ni mchawi. Hiyo inakusaidia na nini? Na huyo mama yao akakufa ama akawaachia laana, huyu mama atawatupa.
Hata sina lingine la kuongeza, but I'm sure maybe kuna mtu mwenye anaangalia na anaweza taka maybe kusupport, maybe anaelewa stories za biashara ama nini, wewe anaweza kusupport usimame tena, na pia maybe amepoteza mtoto na anataka mtu ama anapitia magumu na anataka mtu akuongelesha for encouragement as such. So ukiangalia hii kamera unaweza waambia namba yako. Nafanyanga kazi ya cleaning and fumigation. Tunaosha maofisi kama hizi. Tunaosha viti. Tunaosha nyumba zenye zimejengwa. Yani kazi yote ya cleaning tunafanya. Hiyo ndio job yenye nafanya kwa wakati huu. Na mimi naamini kuanzia chini. Watu wasishtuke ulikuwa unaenda China. Hata hiyo China bado nilianza nini? Chini. Unaanza chini, unaenda kama umepanda. Usipate pesa. Jua mama pia ni wengi sana. Hata wananipigia simu wananiuliza, naweza enda China? Namuuliza, ushaienda? Unataka biashara gani? Anza chini. Tuseme for example unataka kuuza mafuta, unataka kuuza nini? Kimbia town, nunua mafuta. Ukinunua mafuta kuja uweke. Ukiona hii na hii inakimbia sana, sasa enda China. Wacha kuenda China. Wacha kuanzia huko. Anzia hapa chini, upande kama umepanda. Ukuje kama alafu Mungu atakubariki, China utaenda. Hata kama uko na pesa ngapi, anza hapa. So mimi nafanya cleaning and fumigation. Hapo ndio Mungu ameniweka kwa wakati huu, but I believe na mimi naelewa ati juu hata hizo kazi zingine nishaifanya ni kupanda, unapanda. So nitafika mahali. Amen. Na maisha si China peke yake. Nataka amani. Nataka kusaidia watu. Nataka hata hiyo kazi nikipata hata ya cleaning. Nikipata kazi ya cleaning naitanga hata watu 10. Hao vijana wanapatanga chakula. Na benki pengine namba ya simu kama uko comfortable. Nitapeana namba ya simu. Namba yangu ya simu ni 0717 190 755. Okay. Hakuna mtu mwingine atashika hiyo namba. Ni wewe. Na pia hapo nimesema kwa urafiki ama mtu. Mi sitaki mchezo. Mimi ni mtu very strict. Kwa hivyo sitaki simu za mchezo. Sababu kuna watu watakupigia sijui saa 8 za usiku sijui nini. Zingine wengine ni mchezo tu. So mtu akipiga simu aelewe hii roho bado ama bado uko kwa healing process. Alafu sitaki mchezo tu. Juu mimi ni mtu namuogopa Mungu sana. Si eti mimi ni special ama mimi ni ni ile napenda kitu straightforward. Na mimi nitakwambia na sitakudanganyaa, nitakwambia ukweli. Okay. Umesikia? Serious business only, si ndio? Asante sana. na kuwish all the best. Na kila kitu work for you, si ndio? Thank you. Okay. And as for you, our viewer, as usual, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. Remember, as per our norm, that our guest number will be on your screen and also on the pinned comment below. Also, the links to her Instagram page, which is ZeroPest, and her website will also be on the pinned comment below. So please go there and support Monica so that she can stand again and rebuild her life. Na mkumbuke, for the calls, serious business only. Thank you. Until next time, my name is Njerimasi. Just keep it tuko.